tayari imalize tuende, sivyo? Shughuli imeisha huko, wakuingiza waingize hapo. Wakutoa wawili tu, hiyo wawili wawili wametoa. Nani? Kuna kiti inakonga pale mbele, man. Hata nimechoka hiyo shughuli. Ni skull peke yake. Jina naitwa Joseph, mkaaji wa Mukuru kwa Jenga. Kwa wakati huu tuko hapa katika makafani ya City na tumeweza kuleta miili miwili. Moja inaonekana ni body parts za mtu mzima na pia kuna body parts za mtoto, kwa sababu kuna ile skari kwa hapa ya mtoto. Kwa hivyo sisi kwanza nataka tushukuru sana wakaaji wote wa Mukuru kwa Jenga kwa kujitolea, vijana. Na sasa kufikia sasa sisi kama community tumeonelea tuachie hapo ili nao serikali ichukulie iendeleze hiyo kazi pia, kwa sababu wanasema ni mili 42 kulingana na ule aliyeshikwa. So tunatarajia serikali itendelea na hiyo kazi, na sisi kama community hatuna shida. Wakikuja ground we are okay, wakuja wafanye shughuli, na ili baada ya hapo kukuwe na solution venye ile shimo itafunikwa ama itawekewa fence so that kukuwe na security pale. So tunawashukuru sana wote walio wakaji wote wa Mukuru kwa Jenga na Embakasi mzima kwa kujitolea, na ijakuwa kazi rahisi, imekuwa na challenge mob sana, kwa sababu hatukukua na equipment zozote. Tulikuwa tunatumia zile kamba ni zenye wamejifunga kama ni boat. Najua mtajionea vitu zenye zilikuwa zinatumika pale, sio boat zile za kawaida tu, ni zile tu za kujitengenezea. So tumeachia sisi hapo. So kenye tu tungeomba serikali ifanye uchunguzi kamili, baada ya hapo watu, ili watu wawe na imani nao, wafanye uchunguzi kamili kama ni yule aliyeshikwa, kama yeye ndiye mshukiwa mkuu afikishwe mahakamani na atitiwe kulingana na makosa yenye amefanya. Kwa hivyo kusikue na mambo mingi, then data ya mili zote zimetolewa kutoka ile siku ya Friday hadi leo, najua data itatoka, kwa sababu mili mingi ilikuwa inatolewa ikiwa nusunusu, na unaweza pata labda kuna zile DNA kifanywa zitaunganishwa zikuwe mzima mzima. So tukue watulivu wananchi, na ili serikali ifanye kazi yao. Kufikia sasa mnafikiria mume bodies ngapi ambazo mmeweza kuretrieve kulingana na hesabu yetu? Kulingana na sisi ni 19, lakini kwa hizo 19 zote ungeangalizo magunia mili mingi ilikuwa manusu. Ndio maana nasema data kamili itatokea, watatoa kama serikali,
ili watuambie kama hizo DNA ikifanywa zile mili zitakuwa mzima mzima, kwa sababu tuko tutulie tu na pia wananchi watulie, tuwe na utulivu na tutafanya nini, serikali itatupatia data. Na pia serikali tunaiomba, bado tunagoja iongee. Pia tunaomba Rais William Ruto aweze kuongelea hii story. Alituahidi wakati alikuwa anafanya kampeni watu watakuwa kiuliwa kiunyama hivyo. So tunaomba serikali, William Samuel Ruto rais wetu, ingilie kati, toa sauti. Bado tujasikia sauti yenye tunafaa kusikia, umetoa kama 001 Kenya hii. Wewe ndiye baba wa taifa. Unafaa kukua sahi, umetoa sauti na roho zetu zinaweza tulia. Kwa hivyo sisi, na pia tunaomba kama vijana, kuna vijana wamefanya kazi mzuri, vijana wamejitolea, haijakuwa rahisi. Pia serikali tunajua kuna pesa ambazo huwa zinatengwa za disaster management ziko. Tunaomba tafadhali pia hata serikali kirudishie hawa vijana tu mkono kwa kazi yenye wamefanya hadi leo, at least watafeel wako salama. So sisi kama wananchi tuko sawa, tumeridhika. Kuanzia kesho watu warudi kwa kazi zao. Kwa hivyo pale kwa kidimbwi pale Kwale, unless tu watu wa media waende wajiangalie sasa, but tumemalizana nao sisi kama community. Asante. Yeah. Mimi ni pastor vijana ama Steven Nyongesa. Mimi ndio nimeongoza hii timu ya kushuka hapo kwa shimo. Tumeweza kutoa hizo mili kutoka Sunday. Kutoka Sunday hapo hivyo Saturday tumetoa mili, saa hii ni 6 zenye tumeleta leo ni different. 2 mtoto na mtu mzima. So tunashukuru Mungu ameweza kutuongoza. So tunaweza sema shughuli ya pale tumefunga. Leo tumeshinda hapa kutoka asubuhi mpaka jioni tukifanya msako. Hizo mili bado tumezitafuta kwa ugumu sana, si rahisi rahisi hivyo. Lakini tunashukuru sana kwa sababu tumefanikiwa. So pale shughuli ya kuendelea kutafuta mili tumesimamisha kwa sababu tumetafuta hiyo shima tukizunguka. Hizo mili 6 ndo tumefanikiwa kutoa pale. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa Wakenya ambao mmetushikilia mkono kwa maombi na support zenyu. Pia Mungu awabariki sana. Na kwa sasa hivi naona tunakaaje, tumeumia sana huko ndani, pia kuna vile hatuko sawa. So kama mtu bado anaweza jitokeza kutusupport na kutushikilia mkono, pia tunashukuru sana. Kuna vitu zile zitatusumbua kiasi, kama vile tumeingia maji ni chafu huko ndani, venye kuko kamba zile tunatumia unaona ni gani zinatumiza, na bado tumeacha shughuli zetu, lakini tumefanikiwa kutoa hizo mili 6 kutoka hiyo Sunday. So nashukuru sana sisi kwa hayo yote. Tuko na timu yote, kuna vijana tuko nao kwa shimo na wengine ni wakamba walikuwa wanashikilia kamba. Pale kwa shimo mimi nilikuwa kuongoza vijana wawili hapo, ndio tumefanikiwa kutoa hizo mili. So tunashukuru sana. Sisi tuko nasema tu watu waambiwe ukweli, ninaendelea uchunguzi wengine itaendelea na serikali watachunguza, watabaini ni nini kiliendelea pale, wajue ulinzi itakuwa pale kwa shimo kama itafenziwa ama itajaa aje. Hiyo mambo mengine itafanywa na serikali. So nashukuru sana kwa hiyo yote. Sawa. Yeah. Namba yangu ni 0759002967. Serikali ijatutembelea, ijatusupport pahali. So tunaweza sema kama bado kuna venye wanaweza cheza na rada, bado watusupport. Bado sisi ni vijana, bado tuna kazi, tunang'ana pale mtaani, lakini tujijitolea tuokoe mili ziko pale, kwa sababu ni vijana wenzetu, tuwapeleke kama wanapatikana makoa waziko wasikae pale kwa maji, na tumefaulu. So nashukuru Mungu kwa hiyo. Na kuna ule jamaa fulani tuliona kidogo ni Rekomoni, inasemekana bado yeye alikuwa pale kwa shimo. Mlikuwa mdao wako pamoja, alianzia fedha. Yeye alianza anga siku ya kwanza lakini akaacha akaenda kabisa. Sasa tukaona hakuna mtu anaendelea kufanya hiyo shughuli, tukajitolea kufanya hiyo shughuli. Yeah, so tulikuwa tunataka tu kweli isemwe na watu wajue kwe. Wajue kweli. Sasa hizi mili 6 sisi tumetoa. Na hizo ni mili zilikuwa zimejificha ficha huko chini zaidi.
huko ndani tumefanya tu kupiga tero, kutafuta tafuta zote mpaka zikapatikana. Yeah. Na mtu mwingine anaweza ongea? Yeah. Kwa majina naitwa John Ochango. Na mimi ni mkazi wa Kayole, nini Mkuru. Na hii shughuli venye tulianza na hii mbogi yenye unaona hapa. Tulianza Sunday. Tukasukumana nayo hata tumeifikisha siku ya leo. Lakini sisi tunaomba serikali ya kwamba hawako serious na ile maneno yenye ilifanyika. Juu hakuna serikali yote yenye imeonekana pale kusupport hao watu wote wenye unaona. Tukiingia kwa shimo huko chini, hata ukiangalia kamba zenye tunatumia ndiposa tuingie kwa shimo, ni zile kamba zenye ziko risk. Mtu unachifunga hivi ndiposa uingie kwa shimo. Wale wenye wanashika kamba hauwezi amini ya kwamba kila mtu ako sawa. Lakini tumejaribu venye tunaweza mpaka mahali penye tumefikia. Sasa kitu yenye tunaomba serikali, hii kikosi yenye unaona hapa, sidhani kama kuna mtu mwenye anafanya kazi. Kama kuna mahali popote penye una serikali inaweza tusaidia hata at least tupate kakazi. Pia sisi tukishikilie, tukipata kitu kidogo tukilisha familia zetu tutafurahia. Sidhani kama nitakuwa na maneno mengine, ni hiyo tu. Na pengine naweza kuuliza swali, serikali ilisema kulingana na ule mshukiwa ambao walishika, kuna miili mingine kama 42 hivyo. Je, nyinyi mnaona aje kama wenye mmeingia hadi kwa hiyo shimo? Sasa kulingana na venye sisi tumeingia kwa shimo, tumefanikiwa kupata ile mili yenye iko sahi hapa ndani ya mochari. Lakini hatuwezi jua kama zingine pato siko ndani. Juu ile yenye ilisemwa na huyo jamaa ya kwamba kuna mili zenye senyali huwa siko pale kwa shimo. Sasa uchunguzi acha ifanyike na serikali, kulingana penye tumefikia sahi tumeachia serikali pia ifanye uchunguzi ingine. Ipate tuone kama tunaweza pata mili zingine pale ndani. Okay, sasa kuna mtu mwingine? Maybe peana tu namba yako in case mtu anaweza kuwa na kazi. Yes. Namba yangu ya simu ni 07-12-05-47-61. 07-12-05-47-61. Hiyo ndiyo namba yangu. Italeta Harrison. Sawa, wacha tuongeleshwe na jamaa fulani. Songea tu hapa. Kwa majina mimi ni Espon Yasango. Nimekuwa tukisikana na hii mbogi yenye unaona hapa. Tumengangana kutoka Wambua aende. Wambua aliacha kazi Saturday. Sasa kuanzia Monday sisi ndio tukashikilia sasa. Sunday. Kuanzia Sunday tukashikilia. Tukagonga hiyo chanta hadi tumezunguka, hadi leo tumehakikisha kwa ajili ya maono yetu na macho yetu tumehakikisha sasa hakuna mwili huko ndani. Tumezunguka kila mahali. Tumehakikisha sasa, tumemaliza sasa. Pengine serikali iendelee. So kitu kenye ningeomba serikali ni venye tumechituma hivi, hata sisi tulikuwa tunasaidia. So serikali na pia nasi tuangalie, bali ni kujitolea. Huko ndani tulipatana na manyoka, tukapata tena ni deep, haukai comfortable. Wengine huko ile maji imeoza. Kuna venye at least ingechitolea hata itununulie madawa at least. Unajua tume risk huko kutafuta hizo, ingechitolea tu itununulie madawa na ifanye kashughuli, hata hatuna kazi. Wapo ikipata nafasi, maana tu na sisi ingize mkono. Pia wewe peana namba yako, unajua namba yangu ni 07-95-34-76-00. 07-95-34-76-00. Jina ni Espon. Kuna mtu mwingine? Mimi nitawashikia tu. Acha amalize. Kwa majina naitwa Peter Gasheru wa Weru. Mimi ni mkazi wa hapo Kwale. Ya kwanza naweza shukuru wenye tumeshikiana nao. Ya pili nashukuru Mungu. Bila Mungu tungeweza hii kazi. So mimi nasema shukrani kwa wananchi wa Kenya wenye umetusupport. Na kila mtu na wazidi kusupport. Na government pia mnaweza chip in saa hii, si too late. Mnaweza support pia hivyo. Mimi yenye naomba tu kwa government tu, kesho ama anytime, ituchukue maybe tupeleke hospitali, maybe
kushughulikia madawa juu hiyo maji imekuwa chafu na tujakuwa na protection zozote. Hiyo tu ndio naweza omba. Na mtu anaweza nihitaji kwa kazi ama kwa kila kitu, I'm ready to kufanya. Ama anaweza tupeleka shule tukue madaiva, hivyo tu. Yeah. Wapatie namba yako pia. Namba yangu ni 07-130-49-481. 07-130-49-481. Peter Waweru. Thank you. Nataka tuongee na mtu mwingine. Mimi wa mwisho. Naweza hadisia kwa hiyo maana vijana wamebanja. Ni yenyewe bana gava ingilie mambo hii mambo. Ndio wenyewe vijana tumejituma mali tunaweza. Tumejaribu kuokoza tumeokoa, lakini sasa after hapo tunaachia gava manza ishughulike. Naitwa John Pius kutoka Pipeline. Namba yangu ya simu ni ile 0742-36-68-81. Kipita. Malize nayo. Jamaa. Mimi niko fit, naitwa Iceman. Nimetokea CBO hapo ya Hustlers hapo Paipu. Na hajabambika kama wase wa Paipu pia. Juu Paipu ni mtaa moja, yani mbakasi South wote ukiangalia, yani tangu mbakasi South, lakini mtaa ndio different. Kama si watu wa Embaru Jafrey hajabambika. Lakini kwa yote tunashukuru saja. Mungu ametuwezesha tukaweza kufanya hiyo shughuli. Mimi na Steve na wenzangu wenye umeona hapo kwa kamera. Sisi wote tumeweza kufanya hiyo shughuli na tume make sure na tume hakikisha hiyo shughuli yote imeisha. Kama ni msio wa Paipu, kama ni msio wa Jenga, Rubeta, Asia, do hivi tu relax ini tungoje uchunguzi ya MCID juu wako hapa. Watatupatia the way forward. Lakini pia mtuweke kwa maombi juu ya maji pia ikuwa safi. Mtuombee tu sana wazazi wetu mwalimuko na mtukumbuke pia. Mtu asiende kugonjeka tumia doo mingi. Mtukumbuke tu. Naitwa Iceman, nimetokea hapo wa Paipu. Aisimani, wapatie namba yako. Mtu kunaweza kuwa na mtu pale yako na kazi na anataka maybe kukupeleka shule usomee diving vitu kama hizo. Namba yangu mimi na 07-10-30-58-59. 07-10-30-58-59. 07-10-30-58-59. Yeah. Nimeshukuru sana kwa nyinyi pia venye mmekaa. Ndio mwenye ukweli at least yeye tujue what the reason. Inaweza kuwa ni mausi. Unasikia probabilities zilikuwa tatu. Inaweza kuwa ni daktari anaua, inaweza kuwa ni ile ya maandamano. Yaani we never know. But we pray to God and we pray before the end of this week. Uchunguzi ukweli itakuwa ishajulikana. Na tukishajua ukweli tutashukuru Mwenyezi Mungu na pia tuta relax. Juu hata ukiangalia body hizo zenye hizo body zote hakuna msemaji amekuja ku isipokuwa tu ile ule demo mwenye aliota ndio ilikuwa recognized. Hakuna nyingine ambayo imekuwa recognized na hizo zingine zinaendelea kufanywa DNA. Na kama kuna msewe wako amepotea huko hapo mtaani Gedho Paipu wapi, wewe kama mtu hapo City Mortuary unaweza angalia mileza yetu tumetoa na unaweza pata tu yako uende position mtu wenyu. Tumeshukuru sana. Cha tusonge huko mbele. Safi. So mtazamaji, tumekuwa na vijana ambao wamekuwa kiendeleza shughuli za kuokoa kule Kore. Kule ni Mkuru kwa Jenga na wamesema wao wamemaliza, so hiyo story nyingine wanaachia serikali. Kutoka huko kwa Kikusta TV kama kawaida huwa wananiita DPP.